ni president watakuja naye hapa milima ya Katani kwa jina la Yesu. Amen. Ya santeni sana. Runi. Kipto. Nikiwa nyumba kumi kwa jina la Yesu. Nikaribuni sana hapa tatu. Hii boma naitwa kwa Ramurei. Kwa pieji. Kamsorgo. Andika. Kile ya boma hii. Asante sana jalogos. Kwa kutuletea watu wa heshima. Asante watu wa serikali wote. Na sisi wote. Mungu ndiye aliweka mvua. Na nyinyi ndio mlitoa sisi mbolea. Pia asanteni sana. Tuamuke. Na urudishe hao mpaka huko. Waende wasalamie president. Wasalamie Kashakwa. Wakasalamia Recho. Wasalamia Togas. Na watosa hao wote. Mungu ongea na mimi. Ni kama mzee. Asante sana kwa kuwezea sisi wa Keni. Hata wale wako town. Tunajiandaa pia kuwa na pesa ya kutosha ili mkisha lima tuweze kununua mahindi na bei mzuri ili nyinyi muwe na pesa ya kutosha na ili tuweze kundiri na mamburuka wale mnasema wanakuyanga wanaharibu mambo ya soko, si ndio? So hiyo ndio mpango iliyoko na msiwe na wasiwasi. Haya mambo yataweza kuafikiwa. Mnajua hii serikali ya Mheshimiwa Rais Ruto ilitembea kila kona kwa hii nchi yetu ikiambia vijana watapata kazi. Na sasa wakati umefika, mbolea ndio imeshuka. Tumetafuta soko mali mahindi itaenda. Na watu kama kina Edwin hapa wamepata kazi. The assurance I want to give the farmers. Na sahi, serikali imejipanga vyema. Ya kwamba hatutaki mbolea, hatutaki mahindi yenu yaharibike. Nimesikia mtu mzee maji wa hapo awali akisema mambo ya kukausha mahindi kwa veranda ama chini, sasa hapana. Tayari tumeagisha dryers 100. Ili tuweze kuwapatia wakulima siko mobile ikikuja inakaushia wewe, inapelekwa na tractor inakaushia wewe mahindi, unawekwa gunia zako vizuri, tunapeleka serious board, alafu tunahakikisha kwamba hakuna hasara tutakayopata. Pesa ilitoka 7,000, 3,500, sasa inaenda tuko 2,500. Si rais ametimiza hiyo handi. Si ndio? Kupitia kilimo tunaweza kuajiri vijana wengi sana wale hawana kazi. I'm very proud ya kwamba Hendwin yeye mwenyewe anasema yeye aliamua kazi yake ni shambani. Sababu hiyo process sasa tunaianza. Tafadhali hakikisha wewe mwenyewe umeandikisha kama hukuandikishwa ili sile support inatoka kwa serikali uweze kuipata na ili tuweze kujua nambari za ukweli za wakulima wetu ni ngapi, sababu hizo nambari zitatusaidia kufanya mipango sawa sawa dhabiti ili kuweza kusaidiana. Kwanza nataka nishukuru serikali kuu kwa kutupea mbolea subsidize. Hii mwaka sio mwaka kama hiyo iliyopita. Ilitupea chashu. Mbolea ilikuwa shilingi 7,000. Nilijaribu kung'ang'ana na ni ile hali sisi bado wachanga hatuna pesa. Mpaka ikafika wakati nikaenda kule kwa Kili nikanunua huko mbolea.